Mrukoko, shakango ufongo, juanziho wa suya, kunanzi ya nrabu. Kuna usuya nrabu wende wa hundre mabambia nsu wakiyama. Leo, uto usuya fete, utuanzi ya fete, kutuanzi ya malambe, mana ava kwa jua utuanzi ya jeje, basi uto gawanya jeje, uto parta jeje, ava kwa jua, biava sainu, uto jua. Vavuna memuna katraventa. Memuna santa be utoparafaida, mana avawe kujafa, utuambia wanaho, na shitu fulani, vavo, mana fulani, atorenga porcenta jini, ule atorenga porcenta jinu, be kutojua warenga zaidi ya vanu, mana aya, tisomo na fundi, alagua kutojua warenga plus ya vani, vavo, titounika iyo. Ike mwana mwenza mfuaja mwanzo warenga, jaba, no, kutojua warenga iyo pia, mana tishia fundi, aileza aya, mana eleza fete, harimwa heritage, utorenga shitu fulani, kutojua wazidi vavo, vavo mimi, nisili, nisiyo yani, kwa, yapo umru faida, yapo mka wana faida, usomese mwana, unre faida, mwana unre faida, uwanzana unre faida, ze fami, ze jama, pia wosa unru faida, yapo ila faida, ayuzo, yapo handa anira hani janjo harimwe aya weyo, na weleza, enamna rajoka hanyisa, ngereje zila aya za hutu kufune barakara, nikiwa, au kabo ndo wajoko ke secret sena, yonde sekre mkuu ekarsari wasuli ekarsari virize aya zinu zake heritage renjazi aya zila zake sekre ne amferi ne la dhane utukufu umati Muhammad iranikiwa na konga botepa hudu watu kwa sekre zasa shayinu yunu msomo muhimuni handani mtume hamba mru islamu yeka jiurithi na kafiri yani savediri eka mwanahu adungu owanru uwahee da wanu wahe tijimuramba hindini wanu wahe zete mwejova alishi uslam adungu manaswara arendeha katoliki, arendeha kretien vavo kasojua ahurithi wewe vavo kutojua wamnika shitu shaho arithi vavo ekaufanya yavo hutumbu mpaka mana vavo ulishi Qur'ani udungu stwa shaho vavo usilinda uende wa tilomna turnevisi siku ya kiyama utilomna turnevisi mtiti ili uonesioka basi vale ufanya jeje be iyo itoka turnevisi ya moro itoka turnevisi ya moro wa jahannam d'accord vavo mrune lewe ukana mru mana wahaho utisilamu kana ujua ya rifi nawe Bofulande damu hasa hatolwa uharimwa ye list. Yesimu kwa sahamba innahu laisa min alika ukatari mwe famia hao. Awa satolwa. Imwana hao. Ya ransi edini. Ya usila. Ya dunga unaswara. Ukatoliki. Ukra. Ya dunga. Vavo uo katojua arifi. Katojua parsa heritage ya ho. Vavo uo kutojua wamvashitu tena. Sefini. Nyumba yako kutojua mti ya vuhari. Mali zako katojua ingi ya vuhari. Ardhi zako katojua ingi ya vuhari. Uo hasa hatolo na usilamu nedini hatolo vuhari kana ujua ya rithi nawe tena. Dako? Mwanzi. Due. Wala yarithu almuslimu alkafira. Na mru isilamu kana ujua ya rithi na mbaba kafiri au mzadze kafiri. Yuni merode. Yani, ika babaho, alishi dini ya Uislamu. Au babaho ti Islam. Babaho kasi Muislamu. Mamaho kati Muislamu. Kutojua warithi naye. Ika mamaho kati Islamu, we mwana. Husilimu, example, mwana kwa waka Islamu. Mbabaho kati Islamu. We mwana uja ukonvert. Mwana hunjia harumu Uislamu. Mbabaho haharaya silimu. Yaboze maliza mbabaho yuzu. Eka hufu kuna uja urithi. Utirenge mali ukazawe fubaju shayo no mapesa ya lawe ba mungu hajua kayo mapesa no hamba kuna uja urithi mbabangu nge tajirenge na magari usanga wa islamu kuna ujua urithi na kafiri ya renti mapesa ya heyao ya renti utirithi na kafiri kutojua warenga heritage na kafiri hauka kafiri eka mbabangu nge kafiri kana ujua ya towe ordru kana ujua towe amri ulolo baba kafiri kasojua ya toa idhini waumbiziwa, kasojua toa idhini wafungiziwa. Mbaba kafiri yeka juu toa idhini mwana islamu ya lolo, hauka ye kafiri, kafiri yeka juu kahojuma muislamu. Kafiri yeka juu kahojuma muislamu wake wansi. Hauka na ujua ya toa amri ya haho wewe. Ya woe kakumbaba honge kafiri, gwanzo ulolo, gujenda wane imam.
Hawiye walinde wali, ye walinde de mfaume. Ika yitinge ende sawo ni mfaume wa kislamu, wende so urumo usilamu de mfaume. Haya, yeka yitindizo, undawone kathi, undawone mufti, undawone kathi, awende wawone ye kathi wa heleba fulahanyo, uumbizo wandu. Ulalisa, undawone kathi wa heleba fulahanyo, awone ye fundi mhuu. Umrani hanyu, wakobo msiri juu ndi kuhumbizo wanro msiri wa hekarte hanyu, mathalani, ganyi mji fulani mhuo mji ula, alafu mji ula mru fulani, ndi ujulu afundi fulani, ndi kuhumbizo wanro nendini, wendi wa mwone ya hunika idhini ulolo, shambaba kuranguke kafiri kana ujua toho idhini. Hizo ya woyo ndi parti numero 1, buwa tukufu, gamfikiru msamwelewa, gamwanzo mwele wenro, ze habarizinu, usilamunu, edinin, ilimbuhe matso, eshele maude kahuzisiwa, shaujuu edinu. Habibubo, mga mjuu ze habarizu. Ayuzo, ya woni mero, muisilamu, kana ujua rithi na mbaba kafiri, au mdadze kafiri, na mrulo kafiri, kana ujua ya rithi na mbaba isilamu, eke mwana honge kafiri, kuna ujua umrithi shemba hindu, utimtarimwe listi, eshe mrambi yo wanandro. Mrambi yo wanandro ka ekatifu, hurantze dini, kutina ruhusa urenga mbendo arimwe maisha angu. Mrambi yo wanandro, kamwana hangwe, Wambango dungo temo jova. Juo kaku na ujwa urifi mbendu ya hangu mimi tena mi mbabaho na uzaya. Ekatifu kuna ujwa urifi. Ekatifu kuna ujwa urifi shemtu. Kuna ujwa emalia mzaza kuna ujwa urenge. Tibas. We mwana mi mbabaho na uzaya ntina ujwa ni rifi mbendu ya hao. We mwana ntina ujwa ni rifi ni parise shitu shaho. Tina ujwa besho atini kiwa. Tina urenga au kausa urante dini ya usilamuni ziya eke mwanangu hufun tina ujwa nrenge mbendu ya. Ya hako tena. Ye mwana, mrambi ye mwana ke klerma uka indedi ya husla. Numero 3, Man katala amidan liyaritha la yurasu. La yarisu. Numero 3, ekamru hawa mru. Ilia jo urithize mali ye karithi. Example, mwana awa baba heafu. Ilia rengeze mali za mbaba. Ya wange bidu onro mziye kana ujua rengeze mali izo. Kibidiyo riziyeze malizo, kana ujue mwana uwe ya renge, ngarjo unika uwanraji, uwafumbula, uharimwa, mirathi, shawala ya uwe mru, kana unikiwa. Ya ukaya ukiri, mra uwe mbaba, ya mra uwe mjomba, uledisao, au mjomba hawe mwananya, example, hawe uwe fulani, iliajo urenga. Ijo kira wakata jokiri, nunga mandiso. Ya ukira wakata ni mru wa fami, hahuwa ilia rengeze malizile. Ezo karujo kama mru wa fami, mtu wa fami de ya muwa ule, basi mtu ule katori thishitu. Katoto la vuhari, mana amuwa ule ilia ya parishitu. Vavo katoto la vuhari, ea uamuru ilia renge, eka jutilo harimwa emirathi hiyo itoka uyonzi. Banda huo ngarinji yao oharimwa ze aya bu watukufu ili rimonesen. Harimwe aya inu mnyezi mungu nguzubiso ya rambi nga sinanrongo mbili. Mnyezi mungu ngwelezo numero 11. Narinji harimwa ze aya numero 11. Mnyezi mungu ngwelezo. Ta inu aya, harimwe aya numero 11. Na mwangalie ze ayandro ili ritafsiri ze aya, ritafsiri ze aya. Ngerujo wasuli hula heze nongo. Mnyezi mungu elezo, na mwishiru. Yusikumullahu, mnyezi mungungu musuyoni. Fi auladikum, uharimwe wanahanyu wanaume. Lizanfa, wanaume. Lidhakari, mwaname, hadhul unthayain. Gujo hundra, harimwe mirathi, gujo nikiwa edublu ya mwanamshe, ya wanashe waili. Mwanamme mzima, hadhul unthayain. Gujo nikiwa sawa na wanawashe waili. Mwisho hadithi hiyo. Sha mdada mru na mbaba mru ekangu arithiyo wa urithi sawa. Je, antefijo. Mbaba hao na mdada hao ekangu arithiyo wato urithi sawa. Heshe washa mdada mru ya za mru basi mnyezi mungwa kanza tukuze mdade ye ayayinu yele za ukana. Mwanamme ngujo rithi. Kadumbi ye dublu hauka mwanamme. Hende wanzo ya fanya hazi. Hende ya nikemrumushe na mwanamshe. Yengu erewa basi mwanamshu haho. Yengu jorithi nzima mwanamme ya rithi. Dublu mbili ude mwanamshu haho. Duwana ume. Nuwana shu haho. Nuwa jomba. Nuwana shu haho. Shamdada mru. Na mbaba mru. Basile fumvula hawa loto kasawa. Mbaba ya urifi, mdada rithi. Eka wafiwa ne mwana. Ya wonga we mrumusha he mwanangu rithi. O wanawa he mwanangu arithi. Mbaba ba hengena fumvu. Mdada ba hengena fumvu. Bahe mbaba ne mdada wa woto ni kwa sawa. He shewo ne valu erimnyezi mungu ya kahanza ya inike mrumdada. Harimwa suratu nisa. Allahu akbar. Harimwe falori mru wakanza inike mru mzadzi harimwe suratu. Nisa hii. Hendata ajele uka. Baso wanaume nguwa nukonka dombili. Rahana mwana mshe. Shoo wadzadzi.
imbaba imrume wa hemdzadze kana ujwaninki wa dublu yemdzadzani kwa nzima rangu yede mdzadze imbaba ngurengo jau ba hemdzadze natoni kwa sawa yene mbaba yemne mrume hai Allahu akbar suratun nisa basi narende leyeze khabar ilimwele wendo na ayuzo mnyazi mungungo lezo kana fa imkuna nisaan ikaya owana washe wa wazaya owana hahu wa wazaya fauka thnataini iko wanashe wala ngwao zaidi ya waili ikauza wana waili 2, 3, 4 ikauza zaidi ya waili 3, 4, 5, 6 nga wana wana falahun baso wanashe wao thulutha mataraka ngwajuu nikiwa fumvu thulutha yani karamba thulutha amnojani mtafsire ni thulutha mwelewendo nde thulutha yani awe karamba thulutha yani iyo nzima harimwandaru yani 3 harimwandaru usimva fumvu moja harimwa mafumvu mararu thulutha ina mnaji amjomwelezani limwelewendo namtulena amtafsire aya ntimiz ngeni urajisiza ilimwelewendo ilini rajise aya ilini nike namna uchwele shamtafsiri lanzi falahuna thulutha ngwajuni kiwa thulutha thulutha mbili yabo ekaya wanashongo wenji ngwajuni kiwa thulutha mbili ze thulutha za hao yani ngazijo ukaya mbili abamwanzo njeni uwasulishi e thulutha shuni njeni ilini welezendo na wa inkanat wahidatan falaha nisfu ikamrunge na mwanamshe mzima mrumbaba au mzazi haza mwanamshe mzima basi ha mbaba hafo mzazi hafo basi ngabo wanruwa joka urithi hoda honi ngabo mjomba ngabo tijindobi na wola pia ngwa joka urithi ni mrunge na mbafumfu basi malilanga rjoha nyisa baki ya zima mamakia maili basi maili dwe rirengeye nusu rinike mwanamshe wola yao ya hayeche wabakiba la pia ngwa joha nyisa le funvu le zima. Ah, hee, badi mwana mchewo yi. Je, uwe, ekambaba, au mzate, gena mwana mzima basi. Mwana mche, mzima. Mwana mchewo la katina mwana mahae. Ekambra toza mwana mche mzima. E mwana mchewo la kasina mwana mahae. Katina son frere. Be mwana mche moja tu. Na vo wafami watorithi. Wale wadisi, vwambaba atorithi, vwamama atorithi, vwamjomba onkula atorithi. Baso wanropia, watorenge mwatie wapartaje wawo, imwanamshe mzima woyi, ya renge nusoa yeche. Ya renge nusoa yeche. Oh, oh, olono. Guto renge nusoa yeche. Eke mwanamshe nge mzima basi, katina mwanamae. Ya we mjomba, ya mbaba, ya mzazo, wadunga wapia, ngwarengawa ya matie, wapartaje, enamna ya fumbulo, arjoka uone enamna ya fumbulo, heine mrunga na lefumfula, hajoka unikiwa yifumfula, fulani, she matie, yonga tungo nike wanamshi. Eke wanamshi ge mzima. Na rendelezi, ayaranzi ritimizi, ngeni mwelezeni ze khabar. Subhanallah. Hafala hanesu, wali abawaihi, wabani mbaba, hena mzaza, hae, likuli wahidi minhuma sudos. Haina mzima wangu joni nkiwa ye bakia la sita. Yani ngazanyi siwawo sita anisis. Alafuwara nguwa fumvu zima wawo mbaba yanikiwa mzadze yanikiwa. Ya wunga ranyi sawo mafumvu mbaba na mzadze ni mungu nikuwa fumvu zima harima sita. Dan sis harima sisi mungu nikiwa fumvu zima harima sisi. Mbaba na mzadze. Na mima taraka ekaya zile kaundo ya ranzi wala ya hafa mbaba wa mzadze hafa. Wala mwanjua mweleza nini, nisha mwanjua mtafsiri aya pia ranzi geni mweleza nini. Inkana lahu walad. Mtafsiri aya ilini ziye ni mtafsiri ya ni mjua hele wa nroba ike linu kamuna shida mwelesha mtu tafsiri ilini mweleza nini. Inkana lahu walad. Ekaya ngena mwana. Inkana lahu walad. Ika ngena mwana. Abo eka ngwa wana mwana. Eka wala ya hafa ngena mwana. Abo mbaba na mdaze ngwarithiyo yambo nde sudus. De sudus nde de sis. Na mkarju mweleza nini. Failam ya kulahu walad. Eka wala ya hafa katina mwana. Ya hafa kajara nsi mwana wawarithahu abawagu mbaba na mzadze nguwa joka urithi fali umihi thulos abo mzadze nguniki watroa funvularani awe malila nganyisi wawo mafunvu mararu ya mzadzani kwa lezima yeche ya maili ndo ya joka kanyisi wawo wabaki bali ikaye mwana mzadze mzadze haza mwana ya mwana ulaka jaza wana ngena mrumshe ngena ja waungena ja ukajaza basi katina hata mwana yabonga renga ukaharimwandaru lefumvudzima lahemdzadze wola nguni kwa yesulutu lefumvudzima harimwandaru yanikiwa ezabakibala enemrungena ehakiyahi ojoko angaliwa shangarjo ndelaba
fa inkana lahu ikhwatun ikangena wananya ikangena wana shoha ikawula yarenda jola hafangena ngena wana shoha hena jau fali ummihi sudus awe mdzadzeka na uni kwa fuvudzima hari mwanda roka kwa renge inji ngarjubunguza mdzadzia nikiwa hari mwa mafumvu sita ya nikiwa nzima e ino ujebo fundi fumvudzima na sita na trua kartuelewa mjomweleza na bahamwelewa amtimize aya ili ni utafsirie nro ili welewe diferansi yomru tafsirio aya na mri yaona traduksyo shifaransa gojone diferansi amutafsirio yenamna alafuni weleze welewe nro so ishi aya nda nibire vitfe ili ni weleze nro ingaritungo isha sudusi na thulusu na rubu ukaharikari ye kari isho nda hii kari ye kari nda hii ye kari nda hii bofundi ye robo nda hii ye isho ndi bofundi na mjumweleza ni mjumwelewe ishi yamru aya ranzi ngeni weleze urajiwa hayo zihabari na ishi yamru Mwenyezi Mungu alezo fa in kana lahu ikhwatun ikangena wananya fali ummihi sudus min ba'di wasiyatin shab'ada yahwa wasiya ya ulamri hafa ya hansi hansi konsei no wasiya wa hage yusabiha au dain ya joka hu hansi tibas au kangena dene yani yemba yondo mrajo ka hansi hunu yemirathi wanuka tondo watowele fumvula he dene rahamri ya jarithi au sabiya au dain ushadisho Ganzao awe kangena dene dai au daine kanga bodene ikembaba hafu mtadze hafu imba indu ya hansi karna ujware ranyisa rahare jatowa imapesa he dene karcho uzisa mbaba hansi indi hansi shiwunga e shiwunga shongisho valori ya indi valori 20,000 euro 30,000 euro ye nguilwa hindi nguilwa 5,000 euro bismillah ye 5,000 na itolo ihansu abavuni inu dedene mbaba yulu hao Ala faya back da burjoka hanzarangalie e heritage ya hanisa. Karna ujuwari fanyi. Heritage mwana ya renge mrumsha. Ya renge fulani. Ya renge rahare jatowa ya la ya hedene ya hea hafa ra ya ranzi bavuni. Yonde mba yonu ya mwando. Na abo yonde wali yue danje uwa kumori. Ya wonde wali yue danje uwa kumori. Shelero jotimize ayaranzi shelero jomolezani. Ya wonde wali yue danje uwa kumori. Ya ukana ekawa fumru wukwa duzi sedeni. Ukangu hilo. Shata wajofe mru. Tsorege mnariali wandiso gawanya weni kawandru. Aringwa nzwa jonesa. Ukawende mahodari wa wadzihi mfu. Chaparusha hadisi yu. E mfu hadziwa. Hadziwa jo. Hadziwa kikabaila. Basi ndo uzi isa. Ngojonra kabala sedeni. Yalo nizo. Allahu alam. Mungundi uzi juu. Eka udo anza wangale malene ya hansi zaye mrumshewola Allahu ala mungunde uzijuo Eka udo anza wangale emalene ya hansi za owana wala Allahu ala mungunde uyajuo Shabu wanru kwa naka urenge mapesa yala Kwa naka urenga emapesa yala Watowa ya hee problemu ya heleda holila wa uzise mndu mshaga uka evale mndu mahu wakana problemu indini avalari kare paragari randisoli wakarjatimizi era linga fulani ya tolo hansiwa e mndu mahu wafuaransi indi dena mnaka ubidi mndu ono uzise mndu msheno wana linuba ya maskini ono watu ujwe suratu nisa inu ibani wanu kwa tukwa soma wendi kurani watu ugo soma jaka tsa inu yuswa biha au dain Zila mali za urithisha. Zila mali. Ganzo ridungo wasuya. Hau ekanga vodene. Retenderi separe. Retowe ya hedene rangu. Vavo islazimu. Apo mchoko mwelezani ya sudusu. Njadi waza ya sudusu mwelezani. Wanrune shelezani sidi waza leo ni mwambieni. Zabari hindi ni wakau mwanamshe. Yekaji ulolwa ni wanaume waili. Na abu mwanamme ya ujua halola wanashe wa ili wa raru wane. Zabari njini na mneshelezi baje na tsidiwaze. Na mneshelezi katende hariyabu mneshelezi zo kabofu tsidiwaze. Zabari mwanamshe buko kajulolo ni wanaume wa ili na mwanamme ujua halola wanashe wa ili wa raru. Anru mneshelezi za buhari. Hayuzo basime ngo ni mwe danje dokana abu wangu kwa tuzis. Ya mrumshe hafiwa valange ho idani hula. Basi ngurudi hakari mwa problem. Zabari ndi, haukabale mrumme mhanti za malene shihu inajana. Narameze kweli buwa kumori. Kwele unrabu, gazijiro katujiri. Wanashe walo idani, na wohoda honi warumia 7,000 euro za kamili. Woda honi warumia 10,000 euro za kamili. Na vale mrumshe wola eze problemu ya hanti ziwa. Ne mrumme wola zinji. Balate mrumshe ngo idani hula ngutolinda ida itimu ya isha unrani sore mo mlangu. Ya sabarindi, valate nyumba ila rakwa jailiva. Nyumba wali yora kwa jatimisi.
Zabarindi, valata legari wapashia, vala wende warenge kredi ho banki ya utijida hubi, vala wende warenge kredi legari lila raha kwa jalitimisi. Zabarindi, vala nguawo hari.